Mheshimiwa William Ruto, tuliwachagua wewe na Mheshimiwa Rais muongoze miaka tano. Katikati ya hiyo miaka tano, hatutaki mambo ya refarenda, hatutaki mambo ya nusumkate, hatutaki mambo ya kuongea na mtu ambaye kazi yake ni vita. We want development. Mimi naona mudeni kama naisha, itabidi muhakikishe tena. Nimekuja kwa sababu zamani ya KANU inakuanga moto sana. Ila pia moto iliisha, siku hizi tusema moto na... thank you. Mbita kwa mudomi juke. Mimi natoka. Nafikiria umesaidia nyingi sana mambo ya kilimo. Sababu naona kila wakati niamia nataka kuja kule kwetu tukawafundisha watu maneno ya kulima ng'ombe ya mabibi ambao wamesoma. Sasa nikakimbia nikasema wacha nikuje nisaidie kutengeneza mabibi ambao wamesoma. Namna hiyo.